amanjike kweli. Alafu si juzi sikavumbwa Hamada. Wandugu mboka na ambasadori. Zilanda boze karantimiliza hizi pasporu. Zilanda mchonganda ni mkaze. Nga mkaze ndao na mparo wanyezi pasporu batanga wanipala. Kwa ajani kwa hizi pasporu za hawa just comment na. Yeli wole akaweleza mchufumba zina la mdumba nchujuka mabunga mibani hai. Ya kaweleza ambakare ni mapesa tuwa mabanki. Banki iso urumishia. Yela ngosu kila talioso kari mabanki yeka juhenda. Izi karantimiliza hizi pasporu za hawa wale wakomori ngizo nda huu. Santa ya jeleze yeye mwini. Yati rume wandu na ajia jeleze. Atobe mapesa ka jaiwa ya uyawo na ajibu. Kwe mdunda heti mwavize ka ambasador. Choja ujeleze. Ulezo wako mwori. Ngono. Ka ema pesa nende ndaho. Na yawo. Yati vumwe pasporu bahi. Yemana. Zi pasporu izu ataba haza sutolwa. Ya mbae. Baike mwara nte kumwori kanahenda. Baike kajaliwa mshahara kanahenda. Pasko. Manunga mapesa ya saya. Taitongeza mwanjie. Mwanjie hafanya raporu ya subvention ile mapesa kwa utolwa katulo huja wakamfanya raporu ya jamuna mtaha wazi wa hadisi ya mfanya subu subu ya chandeza bahi juzi ya kalema investitura haonela iho wa victor wa kwa presida namdua mbaka izonda botini namdua mbaka izonda botini mwanjie nge yavo nchumka zandabu ngojo ishe video yu kaji zondabu. Les subventions, il y a l'État, subvention de l'État. Pour l'État. Et ma pesa yao, et quand y a du ambassade, yao, yorumishia, yo baki atandroa zihunu, wadu shida waringo androa zihunu, wadu aliba. Ambassade yo, kabati mishana mwema. Kabati femme de ménage. Sha, waringe ma pesa, zifanyi wawo zeye pasporu, ma pesa zeye pasporu, zo sati amisi, sha, gabo zaheye ze signature. Ngono, gaboze zaheze signature, gaboze legalization, gaboze passport za la Komori legalization, gaboze 60 na 30 na 15. Bahi wa mawole lazimu, wadoliba sheki, wabaki trust. Ambasadele amba watuloliba sheki. Amba na mdoche mapesa mwanvelu puye spesi. Hata vee longo subutama na mcha mwanvelu. Ne mapesa hundi ya longo renga, hunda huleze mbuzi ni magonzi. Hunu resanjisi hunu oli hunu wabale uja ulala ngu midia taso zero wamla zoma na uloda huni ambasadi walesha mro wa ise walesha buwa hai kamranzi kama niti ngajuka ndeleaji hai zonga mtungo tena zonga mtungo nchutunga tando ngovano shaheri wala mwikoni wala ndo kwa uruma anesasha ndo ulaze kostume wabale hiji. Ya mapesa yanda.